Siongeze maji mingi, manake biriani liweri gibi. Kwa desturi, baadhi ya jamii na tamaduni zinasema nafasi ya mwanamke ni jikoni. Lakini sisi hapa katika Vidada Tudada Uncensored tunasema mwanamke anaweza awe jikoni, awe sebuleni, awe mezani, awe chumbani, hadi afisini, aweze kuimarika, kujijenga. Kwa nini ujasiri tunazaliwa nao? Kwa nini basi tujinyime starehe? Kwa nini tujipimie katika sekta ya maendeleo, sekta ya kuinuana, sekta ya kibiashara ili hali uwezo tunao? Mimi Mwanaisha Shizuga nakwambia jiunge nami kila siku tukuletee makala maalum, taarifa moto moto ambazo zitaangazia maendeleo ya kina dada, ya kina mama, ya wanawake kote ulimwenguni. Kwani The Dada to Dada Uncensored, maisha mambo sasa, na mwanamke ni ujasiri.